A very beautiful time ndani ya show yako unaipenda, naitwa The Trending Man, na ni wakati ule wa trends za day ya leo. Na leo tunaanza kule Tanzania, ambapo story ya Rich Mavoko bado inaenda get hot kabisa. Manake anajulikana kama manager wa Diamond Plus, anajulikana kama Salam, akiwa anazungumzia kuhusiana na Rich Mavoko na zile shutuma kwamba walikuwa wanamtesa na kumtumia vibaya. Alidai kwamba waliweza kuitwa na Basata kwa sababu ya malalamishi yake Rich Mavoko, lakini wakawa na uwezo wa kusuluhisha mgogoro huo, na sasa wameweza kutokana kabisa. Sasa Rich Mavoko hawezi fanya kazi tena na WCB, lakini wameweza kutupilia mbali madai kwamba eti walikuwa wanamnyanyasa na kumtumia vibaya Rich Mavoko. Diamond Platnumz ambaye ni msanii wa Afrika Mashariki, ambaye pia anapendwa na wengi, wanamfuatilia mpaka jamii yake, birthday ya mtoto wake Princess Tifa alimeweza kuahirishwa, na kuna watu ambao wameweza kutoa comment mbalimbali kwenye mitandao ya kijamii. Hii ni ujumbe ambao iliandikwa na mamake Diamond Platnumz kwenye ukurasa wake wa Instagram. Zari Muheshimu ni mwanamke ambaye ndiye wa kwanza kabisa kumfanya mwanangu aitwe baba. Nitaendelea kumheshimu, kumpa heshima kile anachostahili. Simkatazi Diamond Platnumz kuoa, lakini sio Hamisa. Nataka mwanamke ambaye anajiheshimu mwenyewe, heshia na anayejua pika, lakini sio Mobeto. Okay, habari zingine hapa turejee Kenya, ambazo na trend ni kwamba ni bibi yangu Atwoli ameweza kudokeza kwamba sasa mtangazaji maarufu wa runinga KTN hapa nchini Kenya, Mary Kilobi, ni mke wake. Na hii ni baada ya tetesi mbalimbali ambazo zimekuwepo kwamba ikisemekana kwamba Mary Kilobi ana mahusiano na nani na nani, lakini sasa hivi ameweza kudhibitisha madai haya na Atwoli na kusema kwamba somebody has been trying to tarnish my name on social media by claiming that I took his wife. That is madness. And I say, one thing I cannot do is in my life is to have an affair with somebody's wife. My late father warned me never to fool around with someone's wife. Of my several wives, I asked their parents if they were single before I married them. Na ameweza kuconfirm Atwoli sasa kwamba Mary Kilobi ni mke wake. CEO wa grandpa mwenyewe ambaye anajulikana kama Yusuf Noah, ambaye ni maarufu sana kwa mziki hapa nchini Kenya, zile enzi alikuwa anajulikana kama Refiga. Kulikuwa kuna madai kwamba Refiga amenyamaza kwa sababu amesota, hana hela. Lakini katika mojawapo ya magazeti hapo nchini Kenya ameweza kudai kwamba yeye ni mtu ambaye ana donge nono, ana hela kabisa. Wahu pamoja na Rafton wameweza kupewa kazi na serikali. Kumbuka kwamba ni kazi ya kuhamasisha vijana kujiunga na vyuo vya kiufundi, nazungumzia polytechnics na vocational training zile mbalimbali. Itakumbuka kwamba Wahu anakuwa na degree katika mathematics, na pia atafanya kazi hiyo ya kuhamasisha vijana kujiunga na shule za ufundi. Haya yamedokezwa waziri na katibu katika Wizara ya Elimu, Amina Mohamed. Digimo ameweza kudokeza kwamba anaweza kuwa na wife wa pili, yani, na kuna swali ambalo linaulizwa pale, kwani size 8 hatoshi au vipi? Ni katika mahojiano ambapo DJ Mo aliweza kudokeza kwamba anaweza ku encourage ama anaweza pata kale kampango wa kando, na akakaweka tu vizuri tena sana. Na kumekuwa na chochacho kwenye mitandao baada ya yeye kushtumiana na msanii mmoja ambaye inasemekana kwamba alimlipa shilingi 1020 ili amchezee nyimbo kwenye television na hakuwahi cheza. Msanii huyo kwa almaarufu Nexus alikuwa amemshtumu kwamba DJ Mo alilipwa shilingi 1020 na hakuweza kucheza nyimbo yake. Nikielekea Uganda nifungie kazi kule, msanii Bobby Wine bado amepotea 48 hours mpaka sasa hivi. Bobby Wine haonekani. Mwanasiasa huyu na mbunge wa eneo la Chandondo Mashariki, ambaye ni mbunge huyu na msanii Bobby Wine, ameweza kupotea na hajaonekana kwa muda sasa, na anaendelea kutafutwa. Na wakati anaendelea kutafutwa, msanii Kamili unaweza kumwandikia Rais Yoweri Museveni barua akimwomba msamaha kwa niaba yake Bobby Wine, akisema kwamba huenda mtoto wako Bobby Wine alikukosea, lakini tafadhali Museveni msamehe. Kumbuka kwamba msanii huyu ni mwanasiasa ambaye jina lake halisi ni Robert Kyagulanyi Ssentamu aka Bobby Wine. Jana tulikuwa tunazungumzia kuhusiana na binti anajulikana kama Joy Muthengi. Joy Muthengi alidai kwamba anapenda wanaume masponsor, anapenda kina baba, vijana alisema ni watu wa selfie. Sasa imedokezwa kwamba Joy Muthengi mwaka kesho atakuwa anaoleka kwa gavana fulani.
Na hii ni dhibitisho tu kwamba anapenda wazee. Katika mtandao wake wa Instagram aliweza kuchapisha picha ya dadake akiwa anafanya harusi na akasema kwamba mimi ni next. Alafu akaja pale msanii anajulikana kama Fresh akachapisha akamwambia kwamba you're next la familia. Na alipochapisha hilo, Joy Mudhengi alikuja akajibu, alafu kisha baadaye jumbe zikashuka za mafans na nini, lakini baadaye alikuja kudhibitisha kusema kwamba yeye ako in love na date na mmoja wapo ya magavana hapa nchini, na hivi karibuni mwaka kesho atakuwa anafunga pingu za maisha. Hizo trends hapa nchini Kenya kesho bado ndio inashika, fuatilia hapa kwa trends zaidi. Naitwa Trending Man, shikilia pale ndani ya show ya Serebuka.